wapi? Ameenda wapi? Rajo hiyo jina yake unaweza toka ngoli easily. Kanini kega? Ameenda? Okay. Rajo jina yake unaweza toka shida nayo haraka. Pesa ya CDF ikipotea kidogo, ukuje ulizwe pesa yako ni kidogo hii unatupea. Nawaambia kafa kanini kega? Ukilamo diye mkiomaga. Kitu nimejiuliza. Kuna mali na hapa kwa barabara, sijui kama ni padei ama ni padei. Kuna mali panaitwa Weomeleli. Weomeleli. Na bado watu wananunua mashamba Weomeleli. Unless ule msapeli anauza hizo mashamba, anatumia kwa ujaja. Anakupeleka Weomeleli, anakuambia plot ni ya 50 by 100 na ni 150,000. Alafu unamuuliza na hapa hii area inaitwa aje? Weomeleli. Eh? Already. Five years down the line, you see the calling nangangana hapa. Nini nanifanya niji. Kumbe ni mahali umeletwa. Rajua, we need to celebrate. Kuna tuujiga ambatu wanigepeda tuogere. Tuujiga, tudodogo, sato ujiga. Mutu wako Nairobi, hana mogoda huku, anakupigia, mambo, unaendele aje, alafu anakuliza swali ya kipuzi. Kuna nyesha? Swali ya kumuuliza ni, ulipanda nini tulimie? Sawa kuna nyesha, ni nini ulipanda tulimie? Hata yu jige gine ati, mtu anasemaga, nilikuwa niende town nikajiambia, hakuna haja niende. Let us explain how you tell yourself. Ulikuwa unataka kwenda town, ukajiita mkutano. Ukawacha huyu moja hapa, wewe ukatoka nafsi hii ingine, ukamuita, oi, dongo, sasa, baada ya kwenda town, wacha nikuwabie. Nikujiabia, unajiabia? I'm talking to you. Unajua ni ujiga? Kuna hii ujiga, niliona, na inakuwaga huku sana, walepa muko nayo, wakina mama anakupigia mzee, anakuambia, by then niwendo tunagojea ndo tukule. Unajiuliza ni mimi vijiko, ama sani, who is me? Unajua baka unaanza kuona kuko na identity crisis. Unaanza kujiuliza mimi kweli naitwa Dongo ama natakiwa niitwe Katnale. Unajua? Lakini wamama ndio mnanifurahishaga. Huko na mlembo ameshinda town the whole day, Instagram kila kitu. Akifika tu kwa nyumba hivi, unasikia mama yake anasema, "Yaani amfikiriagi? Hauwezi kuja na nyanya?" Nyanya na Instagram sijui mahali ziliunganishwa. Kwa sababu the instance inatakiwa ikuwe wewe ufikirie nyanya, umwambie yeye ndio akuje na akikosa ndio unamwambia wewe na nyanya ni kama mkolevo moja. Ukufikiria. Unajua women have something, we have 8 wonders of the world. Kuna ingine a 9th wonder. Women are wonders, men are wonders. Women are wonders, men are wonders. Men niliwafunza, men we think in boxes. Kuna ile moja ya mother-in-law imewekwa underground, kuna ingine yako ya bibi hapo kando, kuna yako ambayo hainaga kitu. Ile wakati mwanaume hafikiri chochote. And that is the worst moment for a woman. Women cannot stand a man who is not thinking about anything. Anakuwa na kauchugu. Ndio maana ukilala hivi kama ufikiri, anaanza kujiuliza na haka kanafikiria nini. Lazima kanajiabia vile nimenona. Anafikiria kuhusu shiro. Kitu haikuwa kwa kichwa yako? Hiyo ni yake. For women, they are wanderers. They are always processing information. Hapa vile wameketi, huyu anafikiria hawa wako nyuma. Iwivu. Iwivu ambayo ukipada pikipiki, inasimama hivi. Ukijaribu kugogesha, inaamuka tena. Alitoa wapi Nyere. Huyu anafikiria ya huyu. Na diyo mana, women need breaks. Diyo hede ya consult committee yake hapa ije. Waulizane, by the way. Naike kisichana kinajifanya aje. Kinashinda kikipita pita hapo. Kwani pombe inauzwa na haga? Kwani pombe inauzwa na haga?